Hakuna atakayeokoka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila yule aliyomjia Mwenyezi Mungu biqalbin salimin, kwa moyo salama, usiwe na mapokopoko na matakataka na magonjwa ya itikadi nyinginezo isiyokuwa la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuwa na qalbun salim. Moyo nini hapa umetajwa? Moyo, tengeneza moyo wako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema inna fil jasadi mudha fa idha saluhat saluha al jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalbu. Tumeelewana? Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad. Anasema katika kiwiliwili kuna pande la nyama, linapotengenea likawa jema pande la nyama hilo, basi na mwili wote nao huwa salama na utengenea. Na kipande cha nyama hicho kinapoharibika na kufisidika, basi na mwili nao hauna maana, unakuwa umeharibika na umefisidika. Akasema ala wa hiya alqalbu, tambueni kinyama chenyewe ni nini? Moyo. Kwa hiyo moyo wa mtu utakapokuwa mwema, basi na mwili wake ni mwema. Moyo wa mtu unapokuwa mbaya umeharibika, na mwili nao hauna maana. Maneno ya Mtume Muhammad. Hadithi nyingine sallallahu alayhi wa sallam anasema inna allaha la yanduru ila suwarikum wala ila ajisamikum walakin yanduru ila kulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu atizami nyuso zenu, eti mna nyuso zipi, nzuri, mbaya, pana, safi, nyingine zina matongo. Mwenyezi Mungu ana ahtamu bil aswar, atizami sura ya mtu, wala atizami umbile la mtu, kaumbwaje, mrefu, mfupi, mwembamba. Na ndio maana mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tajiri wa kuumba, ameumba maumbile tofauti mbalimbali. Sisi tuko hapa wangapi sijui hapa, hakuna hata mmoja aliofanana na mwenziwe, simuoni mtu aliofanana na mwenziwe. Kila mmoja utajiri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa macho, na kila mmoja amempa pua, kila mmoja amempa masikio, kila mmoja amempa mdomo, amempa ndevu, vishurubu kidogo, na tuko wengi lakini hakuna kopi. Basi mtu afanani hata na watoto wake, kuna kukaribiana tu, lakini eti mtu kafanana mpaka umjui, unachanganyikiwa hapa nani ndo nani, hujatulia tu. Watu tofauti, na ukitaka kujua angalia hapa tuko wangapi sijui hapa, kila mmoja na sura yake, mimi na sura yangu na wewe na sura yako, lakini wote tuna macho, tuna pua, tuna midomo, tuna shingo, tuna nywele, tuna sauti. Na wamekwenda mbali sana wachambuzi wa mambo, wamefikia pahala kusema kipimo cha sura ya mtu yoyote ni kile kile. Kipimo cha sura ya mtu yoyote ni urefu wa uso na upana ni shibri moja. Sawa, mimi kiganja changu unaona? Uso wangu na upana wangu. Nikija kupima kwako ni hivyo hivyo, hata kama una tofauti na mimi ya kufanana. Nikipima hichi kiganja changu, pa, nimepata urefu huu, na nikifija upana huo huo. Ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shibri moja tulan wa shibri moja ardhan. Sasa hapa kuna ufundi mkubwa sana. Kwa urefu huu na upana huu ilikuwa tunatakiwa tufanane, tusiweze kutofautiana. Tumeelewana? Chukua simu hii, inaitwaje simu yako?
Samsung gani? S9 au fanya S20. Zote chukua Samsung hii, ukaitoa alama, ukaziweka, yako ujui. Yako, kwa sababu kipimo cha urefu ndio kile kile, na cha upana, Nokia hii. Ukiweka mwenzake, ukatoa alama, ukatoa jina, ukaziweka, huwezi kujua. Yako, kwa sababu kipimo ni kimoja. Magari nwayo uko nje, radio zenu, fulana zenu, kama kipimo kimoja, sura moja, kisha ikawa hakuna alama, unaweza kuchanganyikiwa. Jema yangu wapa iku wapi? Mnagombana na vifaa vyote mliokuwa hapa. Binadamu anatengeneza lakini kashindwa na Mwenyezi Mungu katika siri hiyo. Kipimo kimoja lakini hatufanani. Inaeleweka vizuri? Semeni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Vitu hivi tunatakiwa vitizame tizame ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipimo kimoja vitu tofauti. Na cha ajabu hata ukimwona mtu kichwa chake kidogo, nikienda kumpima mimi ndio hiyo hiyo. Sasa hapo ndo binadamu anashindwa kuelewa. Muona hichi kichwa cha Mursalina kidogo kama ndimu, nikimpima ndio hivyo hivyo. Sasa hapa Mungu kafanyaje? Huyo ndo Allahu Jalla Jalal. Karibu mwalimu. Tumeelewana? Sasa hatizami Mwenyezi Mungu sura ya mtu na utaalamu wake uwe mwenyewe. Kakuachieni nyie nyie tizame. Huyu mnene, yule mwembamba, huyu mrefu. Na tabia hizo tofauti. Kama tulivyosema sana, mshairi mmoja anasema ulufu tibain fi ulufi hayakilin yuhayiruni minha at-taba'ud wal qurb. Fahadha dhamimun jadhibun bidhamama wahadha jamilun laysa fi husnihi aljazbu. Hadha al-lughzu aw annani ana al-lughzu al-muhayyaru abu. Msikini mtume Muhammad sema kuna maelfu ya tabia katika maelfu ya miili. Kitu kingine hicho cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeona hapa sisi na matulivu tuna tofauti ya haikali zetu, Haikali ndio ajisam miili yetu. Moja na jumbile lake na juta lake na uzito wake. Mwingine akienda kupima hapa anapata kilo 70, mwingine kilo 100, mwenzangu na mimi kilo 20. Viuno vyetu tofauti. Kuna mtu anavaa suruali kiuno 70, 60. Kuna yule bwana mdogo anavaa 17. Yeye na dondola sawa sawa. Mkanda wewe mmoja unaongeza mzee anazungusha mara tatu. Na bado unaninginia. Mtu naye huyo, kuna mrefu kama nani sijui. Na kuna mfupi mpaka kujia hapa ndio unamuona. Wale wanaitwa toleo la mwisho. Lakini hapo wote kila mmoja ana tabia. Angalia hayo mambo. Kila mmoja ana tabia. Hapa tabia zinazoshwa hapa tuibai zile wanaita ghariza. Tuibai zinazoitwa ghariza. Ghariza. Kwa lugha ya Kiarabu, sio Kiswahili zinaitwaje? Ni zile tabia zake mtu alizozaliwa nazo, ghariza. Mfano, utamkuta mtu mpole, mwingine mkali, mwingine mcheshi, mwingine msununu, kucheka cheka ya, hata ukimchekesha unaweza mkagombana. Nungwa. Umeelewa? Waswahili wanaita nongwa. Kwetu huku kinaitwa ngwandala. Hapo katikati wanaita ngami. Nini? Ngami. Hapa kwetu Mlindi Lindi hapo. Lindi Lindi hapo. Ngami. Unaambia huyu ana ngami huyu? Maana yake huyo jemalipi. Anaitwa jemalipi. Jemalipi. Umfanyie utakayomfanyia yeye. Hana jema yeye. Yeye kila siku tena anatafuta yale uliokaa vibaya yale. Tengeneza utakavyotengeneza naye. Yeye anatafuta ile msununu yule. Au anaitanganya.
Wewe Makonde? Ah, umesoma kwao. Nganya. Ngami, nganya, kwa hizo hizo. Sijui kwenu mnahitaji. Wapo watu hivi wananganya. Yaani ukikosea kidogo tu umekwisha. Hasamee. Kuna mwingine daabuhu tasamuh. Tabia yake ni kusamehe. Amekuudhi wewe, yani umemuudhi yeye, anakuambia nisamehe bwana. Umemkanyaga anakuambia sorry, sorry. Wakati wewe ndio ulio. Basi kila mmoja ana tabia yake. Unachokipenda wewe mwezio hakipendi. Unachokichukia mwezio anakipenda. Wapo hivyo. Sasa msipate tabu, tuko tofauti. Ulufu tibain fi ulufi. Anasema ule mshairi, yuhayiruni minha tabaudu wal qurbu. Sasa mimi nachanganyikiwa namna hizi tabia zinavyoendana, ukaribu na kukaliana mbali. Ukaribu na kukaliana, kwa maana kwamba kuna mtu anapenda ukaribu na kitu fulani au ukaribu na mtu fulani, lakini kuna mwingine apendi ukaribu na kitu hicho au na mtu huyo. Kuna watu wao wanapenda sana kukaa na mashehe, lakini kuna watu wengine wanapenda wakae mbali mbali na mashehe. Kuna watu wanapenda sana kukaa karibu na wasanii, na kuna watu wanapenda kukaa mbali mbali na wasanii. Kuna mtu raha yake hasa rafiki yake awe polisi njagu. Mwingine akimwona polisi anajikamatisha mwenyewe jinsi anavyomuogopa. Akimwona polisi tutasema kakamata kaiba. Kuna wengine wanapenda kukaa karibu na madaktari, kuna wengine wanapenda kukaa karibu na walimu. Haya mwezi kuyatengeneza nyinyi. Haya ameyatengeneza nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeona wewe ulivyokaa msikitini? Kuna mtu akipita kule anasema, "Ha, yule anapata raha gani mle msikitini?" Sando kuna nini mle? Unakaa kutwa, hakuna kochi, hakuna TV, hakuna hata friji. Sawa. Kuna mwingine akiingia kwenye nyumba yenye friji anakasirika. Nini? TV nini? Anaona tabu. Mmoja katika walimu zangu, yeye hawezi kulala kitandani, hataki kabisa. Sio kitanda, godoro hataki. Kishawahi kuletewa godoro akakalalia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alivyoondoka yule aliyomletea godoro naye akaligawa. Alivyoulizwa, "Vipi bwana, godoro zuri umeleta?" "Ah, linaniumiza." Eti sponge linaumiza. Analala chini na mkeka kabisa. Mmenielewa vizuri? Sasa nazungumzia moyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya hafaji. Ayatazame haya, anatizama moyo wako umebeba nini? Moyo wako unawaza nini? Moyo wako unapanga na kufikiri na kuzingatia nini? Tunatizama moyo. Kwa hiyo tutengeneze nyoyo zetu. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani, "Laqad radiyallahu 'anil mu'minina iz yubay'unaka tahta ash-shajara", bila akasema fa'alima ma fi qulubihim. Anasema amewaridhia Mwenyezi Mungu waumini, kisha waridhia. E jamaa, jamaa washapata radhi za Mungu wa Ta'ala kabla ya kufa kwao. Mwenyezi Mungu kesemaje? "Laqad radiyallahu 'anil mu'minina lini iz fujaia iz fujaia", pale walipokupa mkono wa kukuunga mkono wewe Mtume Muhammad, walipokupa vote kwamba sisi tuko pamoja na wewe, basi siku ile Mwenyezi Mungu kawaridhia wale. Kwa nini? Alijua yaliomo katika nyoyo zao. Mioyo yao ilikuwa ina nini? Ile sisi tuko pamoja na wewe ya kweli au ya zuga? Kweli au ya kupretendi? Ndio ihtisaba hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao.